Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ong'arima amefariki baada ya kupigwa risasi na majambazi nyumbani kwake katika kijiji cha Buteba, kata ya Amung'ora, kaunti ndogo ya Teso kusini katika kaunti. Ewe Priska Amoit, mwalimu huyo Charles Emoto aliuawa na majambazi hao baada ya kuvamiwa usiku wakiwa wamejihami na bunduki shoka na vile vile kabisa na shoka, huku wakitoweka na masanduku mawili yaliyokuwa na pesa za wanachama wa kundi moja ya eneo hilo. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Teso kusini Amos Ambassa amesema kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na kisa hicho, huku akitoa wito kwa wananchi kusaidia katika kutoa habari muhimu zitakazosaidia kuwanasa washukiwa hao. Chini ni kama wakamvuruta, na tayari mwalimu alikuwa amewaona. Sasa wakati aliwaona wakamlipua, wakampiga na bunduki. So kwa hivyo saizi mambo ya security ikifika jioni, mimi nataka kuhimiza kila mmoja awe kwake nyumbani na afunge mlango. Na watoto wetu, mtu anapobisha mlango, tunataka kuizi watoto wetu, tafadhali usikimbilie kufungua mlango kabla hujajua ni nani. Hivyo nawaomba mtulie, kwa sababu tangu jana usiku tulianzisha uchunguzi. Niko na mtaalamu wa uchunguzi, bwana DCI wa Teso South. So mimi nawaomba jameni, na waomba, ndio inaitwa table banking, lakini hiyo kuaminiana sasa imeisha. Tusiweke pesa wapi? Kwa nyumba. Na serikali kuu kupitia kitengo cha